Diego. Nada, mas pro pastor aqui foi. Agora me deter, né? Não vai ter que ter uma boda. Na drone é bom para ir no moço. Na área bom é bom para você ir se helmet. Vamos já gatupatia. Kwa kutupea ama kwa kutoza zawadi ya helmet, kwa sababu helmet inasaidia sana kwa upande wa kuendesha pikipiki, kwa sababu accident inapoapia ama accident inapotokea, helmet huwa inasaidia watu sana, inasaidia sisi kama madriver, kwa sababu upande wa kichwa inasaidia zaidi, kwa sababu unapoanguka huwezi patikana na mawe, huwezi kugongwa na chochote kile upande wa kichwa. Naambia wana bodaboda wenzangu kwamba msingatie sheria, vaa helmet, reflector, zingatie ujituri wewe mwenyewe, heshimu sheria ya traffic. Ukifika pale wa traffic, huo umejipanga vizuri, uko na reflector, gumboot na helmet. Leo nimekuwa na fursa ya kukutana na watu wa bodaboda. Nimeona watu wa bodaboda ni watu ambao wanafanya kazi katika sekta ya transportation, na katika Transmara wanachangia 70% ama 70% ya uchukuzi wa kila siku, na wanaingia ndani ya vijijini mahali gari haiwezi pita. Nikakaa nikawakumbuka nikasema kwamba ile msaada ambao naweza kuwatolea watu wa pikipiki, hasa hata kama ni ndogo, ni kuwatolea helmets.